Crazy Rocket, now available on PMBet. Kuelekea zoezi la ziara ya Mwenge mkoani Lindi mwaka huu, leo hii Aprili 4, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi Zainab Abdelek ametembelea miradi mbalimbali ndani ya wilaya ya Ruangwa ambayo itapitiwa na Mwenge tarehe 28 ya mwezi wa 5, ambapo ziara yake hiyo ilianza katika ujenzi wa barabara iliyopo maeneo ya Alikangala. Barabara hii tumejenga kiwango cha lami, itakuwa na urefu wa mita 650. Mradi huu unatekelezwa na kampuni ya JTL kwa mkataba wa shilingi 513.32. Ni kwamba mradi huu umeanza tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2024, lakini kulikuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo zilipelekea mradi kuongezewa muda, na kwamba mradi huu sasa utakamilika tarehe 30 mwezi wa 6 2025. Mkandarasi ameshafanya kazi zaidi ya 52% mpaka sasa hivi. Tumeshafikia kuweka layer 3 za matabaka ya lami. Layer tabaka la kwanza G3, ikaja layer tabaka la pili G7, G15 na mwisho tumeweka hiyo la G45. Sasa hivi tutakwenda kwenye hatua ya kuweka tabaka la kitako cha kupokea lami ambao tutachanganya simenti na kifusi. Tulikuwa tunakamilisha zoezi la kutesti kuona je, hii layer ya 45 inaweza kuruhusu kupokea layer iliyofuata, na hata tumeshakamilisha tayari, tushapata matokeo ya maabara. Kwa hiyo Jumatatu anaanza program ya kwanza kuweka tabaka la simenti, baada ya hapo tabaka la hiyo lami nyepesi na kokoto za juu za lami. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba kwa mujibu wa program tunaamini kwamba mradi huu utakamilika mwezi huu wa 4. Kwa maana kuweka tabaka la kokoto ndogo na kubwa kufikia mwezi wa 4 huu kwa tarehe 25 kwa naanza atakuwa ameshakamilisha kwa mujibu wa program ambayo amewasilisha ofisini. Kutakuwa na matabaka hayo mawili, labda wakati wa Mwenge tutakuwa tunaendelea kazi ndogo ndogo za drainage protect kwa pembeni, lakini kazi kubwa ya barabara itakuwa imeshakamilika tayari. Lakini pia kutakuwa na taa 19 na zipo tayari zishafika, tumeshazikagua. Tunasubiri kwa mkandarasi akishaanza kuweka hiyo tabaka la lami, basi ajengee na zile bases na taa ziweze kuwaka. Naamini siku ya Mwenge pia taa kwa tayari. Niulize swali. Ndio mkuu. Swali tu. Ndio mkuu. Kwamba tumeona mkoa wetu una mvua nyingi sana. Ni kweli kabisa. Na mvua zikinyesha kama za muda mfupi, lakini ni nyingi, ni kubwa kabisa. Matokeo yake zinaharibu barabara nyingi. Ni kweli kabisa. Tunafanya nini ili hizi barabara ziwe imara zaidi, zisiharibiwe na mvua kwa muda mfupi? Ni kweli mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo kwenye upande wa engineering tumeangalia. Siku hizi kwenye usanifu wa barabara kuna kipengele tumekiweka cha mabadiliko ya tabia nchi. Yaani tuna factor tunaweka kwenye kudesign ili kuweza barabara zetu ziweze kuhimili pia na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hata barabara yote tumejenga hicho kipengele pia tumekiconsider kwa design. Kwa vipi? Tunajenga makalveti ya kutosha, kutakuwa na mifereji pia. Lakini hata pia tumetumia material ambayo inaweza ikahimili ule nasema ile water absorption, yani maji kuweza kunyonya. Kikosa mtu kutakuwa na kizuri, akitaruhusu maji kuweza kupenetrate, kuweza kwenda yani atapita juu, mwisho kwenda kwenye chini ya weekend ile strength ya barabara. Kwa hiyo vitu vyote tunaviconsider kwenye barabara za lami. Ila hizo udongo na kujifunzia sio? Hii itakuwa ya kwanza wanafikiri kupitia hiyo design mpya ambayo tunaconsider mambo ya climate change. Hata kwenye madaraja pia tunaconsider siku hizi. Aidha, ametembelea kikundi cha vijana kinachojihusisha na uchakataji wa taka za plastiki na kuzirudisha kuwa bidhaa. Vijana hawa wamepata mkopo wa milioni 15 kwa ajili ya kuchakata takataka za plastiki, kwa maana chupa za plastiki ngumu na plastiki laini. Kabla ya hapo walikuwa na sehemu fulani ambayo walikuwa wamepanga, lakini halmashauri ikaona iwawezeshe kuwapa jengo hili ili waweze kufanyia shughuli zao. Kwa hiyo mwenyekiti ni huyu na wajumbe ni hawa na katibu yuko around hapa. Tuko wangapi mwenyekiti? Tuko watano. Wangapi? Watano. Soko lenu liko wapi? Soko liko Dar es Salaam. Na Dar es Salaam pia kuna sehemu zaidi ya moja. Soko zaidi ya 5 au 6 ambapo sasa hivi tunapata biashara.
Mmeshaanza kuuza? Yes. Na kwa mwezi mnaweza kuuza kiasi gani? Kwa muda ambao tulikuwa nao, maana ilikuwa hizi mpaka yani wa chini hapo kama ni something kwa tunafanya vile ambavyo tunaweza kama tukipata kama moja bila kutaka wewe tulivyokuwa kwa mtaji mkata Tunakusanya nguvu. Yes. Sawa. Kwa mnategemea kuleta mashine lini kufunga hapo? Kutoka kule zilipo. Pamoja na kwamba kuhakikisha nafikiri baada ya market kwenye marekebisho ya mwisho kabisa. Kama tunafundisha je pia kwa mashine. Kama Mwenyezi Mungu atafanya pesa haitazidi siku 3. Tutakuwa mmeleta. Haya madirisha ni rafiki kwenu? Tumeshatengeneza budget tayari kwenye mambo ya marekebisho ya awamu ya pili. Pia kuna marekebisho ya chuma. Sababu ya kweli sio lakini kwa sababu kwanza ni sehemu ya biashara kwa hiyo kuendesha swali ambapo kwa hizo kwa mshahara kama order marekebisho ya chuma tayari nafunga biashara bila na biashara kufanya hivi. Lakini anafanya makubwa zaidi sio? Hawa ya madogo. Hapa ndio maisha kwanza maisha ya pili kwa sababu ni mambo ya bubu. Kwa mna shida. Hii sehemu ya kwanza ndio sehemu ambayo material inakuwa inafikia. Baada ya kuchambuliwa na kukaguliwa kama iko tayari, hapa ndo patakuwa na sehemu ya mashine ambayo maana yake baada operator atakuwa anasimama hapa kwa ajili ya kuchakata pasipo kutokea hapa. Kwa sababu kutokea hapa maana yake tunachukua kwa ajili ya kutia kwenye viromba na kuziset. Kwa maana yake tutakuwa naweka pembeni kwa ajili ya kuzishona na kuweka tayari. Alafu kile chumba cha mwisho ambacho ile production ambayo iko tayari kwa ajili ya kusafisha kwenda mjini na kwa chumba kinachofuata. Pia Mheshimiwa Zainabu Telak ametembelea ujenzi wa madarasa kwenye shule ya msingi Dodoma inayopatikana wilayani humo. Darasa mawili na ofisi yenye thamani ya shilingi milioni 48 ambao fedha zote ni fedha za mapato ya ndani. Na mradi huu mpaka sasa tumeshatumia milioni 41 kati ya 48 na mradi wote utatoka tarehe 31 mwezi wa kwanza na unategemea tarehe 31 mwezi wa 4. So far tumefikia karibia 75%. Kwa tuna imani kwamba mradi utakamilika kabla ya wakati wa mwenge wa uhuru kufika. Kwamba kuwasilisha mheshimiwa mkuu. Hapa mheshimiwa mkuu tulikuwa tunaweka jiwe la msingi. Tunazindua mradi Frankie. Kwa hapa tunafungua kabisa. Wao tusudi tutafungua mradi unaisha wote mkuu. Wewe unafunguliwa. Tunafungua mradi. Kwa hiyo tunamaliza madarasa? Ndio. Tunaweka madawati. Ndio. Kila kitu kitakuwepo. Kila kitu kitakuwepo na madarasa ndio. Yapo tayari na madarasa. Alishatengeneza. Nadhani mwenyekiti wa kijiji na muda wote yupo hapa. Yupo mama. Sawa. Endeni kazi. Sawa. Haya. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametembelea mradi wa maji unaohusisha vijiji vitano katika kijiji cha Mpala kata ya Likunje wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Kila jimbo la uchaguzi. Kwa hapa kwetu Ruangwa tunatekeleza miradi ya aina hii kwenye vijiji vitano. Kijiji kimoja kinaitwa Mpala, Mawa na Mkatila, Mtawilile na Mtawilile. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi yote ipo kwenye stage hii. Ila kasoro Mawa ndo tumeshakamilisha na maji yanatoka. Lakini kwenye maeneo mengine kazi iliyobakia ni ya kufunga pampu. Na ilikuwa swala la umeme ambapo TANESCO ndio wanakamilisha wiki hii. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo tutafunga pampu na maji yataanza kutoka kwenye haya maeneo. Chanzo kipo kama mita 300 kutoka hapa tulipo kule bondeni. Tumechimba kisima. Maji sio mabaya sana wala sio mazuri sana, ni ya wastani tu, kwa sababu jiografia ya eneo letu maji yanakuwa na halifa ya chumvi chumvi, lakini yananyweka. Kwa sababu bado of course kipimo chao kwa sasa kuivisha, wanasema ndio kuivisha mbaazi. Kwa sababu bado hatujaanza kuyatoa, hatuja test kwenye hiyo. Kwa maana maabara tumeshayapima. Hiyo kwa maana sasa wananchi mtazamo wao sasa. Natupeleka huko kwa sababu maabara sometimes wanaweza kurecommend kwamba maji yanafaa, lakini bado hapa labda yasivishe mbaazi kutokana na kiasi cha chumvi kilichopo kwenye maji.
lakini akafaa kunywa. Anafaa. Maanake vile viashiria vyote vinavyoonyesha kwamba maji hayafai kunywa havipo. Sasa kama ni swala tu kwamba hailishi mbaazi, lakini anaweza kufanya shughuli zingine, ni maji ndio yatapita vitu vingine, hadi hayana shida za kibinadamu. Ndio. Sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Zainabu Telak leo pia ametembelea kituo cha polisi kinachopatikana na Ndagala. Kituo hiko ambacho kitaenda kuzinduliwa rasmi siku ya ziara ya Mwenge tarehe 28 ya mwezi wa 5. Miongoni mwa mambo ambayo amezungumza kituo hapo ni kuwataka askari na wale wote ambao watakitumia kituo hiko kwa ajili ya kutunza ubora na uimara zaidi wa jengo hilo. Na lakini pia ametoa ahadi ya kwamba kusimamia na kutazama mienendo yote ya wale ambao watasimamia jengo hilo la kituo cha polisi. Kizuri kweli ndio wanafanya finishing hapo. Ni mwananchi wa kawaida anaanza kwenye nyumba kidogo tukambaka hapo akajengea kwenye mfumo anajenga amejenga na nyumba tu ni wani na nanga pale ya mtumishi kuliko mafundo yozoea wote. Amejenga engineer kwamba huyu mtu ni lazima tumrecognize. Ziara hiyo ya siku nzima ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Zainab Rajab Telak ilifikia kikomo katika shule sekondari na Makuku. Katika ziara hiyo mkuu wa mkoa aliambatana na mkuu wa wilaya ya Ruangwa Mheshimiwa Hassan Ngoma pamoja na mkurugenzi wa wilaya hiyo Frank Chonya katika kukagua miradi mbalimbali inayopatikana wilaya ya Ruangwa ambayo itapitiwa na Mwenge wa Uhuru mwezi Mei 28 mwaka 2025. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia PM News hadi wakati mwingine tena. Yapo majengo yote tayari. Baada ya kukubaliana kwamba tunafika mwezi wa 5 hapo Karasa tunaweka na yuko karibu. Swala la Kuna mnajua kusema kwa kwamba ndio mtokezaji wa mjadala ilikuwa chini mkuu.